Kuna msikiti moja tu hapa, Old Town msikiti hapa. Serikali inaumurika huo msikiti. Huo msikiti hapa tunawaomba hiyo kamati, Imam aenda ahubiri vizuri, aswalishe vizuri hapo. Baada ya swala asianze kuweka stori zingine. Na akiendelea hivyo, basi serikali itabidi ichukue hatua. Na hatutaki serikali ifikie kiwango hiki. We are sending a very strong one. Mosques, churches should not misuse to undermine national security. Mimi ni Ustaz Khalid Muhammad Ali, Imam wa Masjid hapa Mlango wa Papa. Kwa niaba ya maimamu wa msikiti na kamati ya msikiti, twasema ya kwamba yanayosemwa kuhusiana na msikiti wa Mlango wa Papa yote si kweli. Msikiti wa Mlango wa Papa ni msikiti wa amani, unahimiza amani, na ni msikiti ambao hakuna hutuba zozote za radicalization, bali ni hutuba zote za dini, kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna ya Mtume. Na Mlango wa Papa ni msikiti ambao tuahimiza pia vijana kuwa na amani. Na matendo yanayofanywa ya uhuni ya vijana wengine mtaani hatuyahimizi wala hatungi mkono, bali twayakataza. Wala hatupendi matendo haya yahusishwe na msikiti. Kwa hivyo msikiti wa Mlango wa Papa ni msikiti wenye amani, hauhusishi na hutuba zote za radicalization. Wassalamu alaykum. Kama kamati ya msikiti tumeketi na vyombo vya usalama mara kadhaa katika mwaka huu, tumeketi nao kujadiliana kuhusiana na masuala ya usalama, na leo pia tumeketi na wao na tumezungumza vizuri, na hakuna matatizo yote yaliyoko baina yetu.